Mzee yangu zamani alikuwa anafanya kazi ana hizi. Sasa yeye naenda tu kutafuta kitu kidogo kidogo, hata kama anapata kazi, kama mtu iko na mtu mwingine iko na kazi nyingine naweza kufanyia yeye, na kama kuna narudi tu nakaa tu hivyo na kutengeneza sufuria. Kama mtu analetea sufuria ya motoboka naweza kutengeneza, naweza kupata kitu ya unga, hata ya mafuta, hata ya mboga, narudi naye. Kama kuna narudi tu hivyo, talala tu nje hivyo na watoto. Hata kesho yake naanza na kufanya bidii, bado naenda tu. Nikuwa na wasiwasi kabisa kama mtoto ametoka nje. Hapa ni Kibira. Sasa zingine naweza kukutana na rafiki yake ingine na furuta bangi. Pia yeye naweza kufuruta bangi, naweza kutafuta kitu ya kukula peke yake juu mimi sina. Sasa zingine kama mtoto bado hajaingia kwa nyumba, naona huyu mtoto leo naenda wapi? Kitu gani anasika yeye nje? Sasa kama mtoto ameingia, nyanya, leo ni titi nitakula nini? Namwambia kaeni tu, Mungu anajua. Kama Mungu anapata kesho tukule. Kama kuna wachana tu kunywa maji, chemuzeni maji ukunywe. Takaa tu hivyo hivyo na watoto. Lakini kuna wasiwasi za yote. Juu mimi nakaa tu hivi. Vile watu wanaona mimi hivi. Nakaa tu hivi usiku, asubuhi, mpaka usiku, mpaka kesho tena. Hivyo tu. Sasa mimi naomba tu Mungu, kama Mungu anaweza kusaidia, tajua nitasaidia watoto. Kama mimi bado iko hai, watoto mtoto mwingine kama Mungu anajalia, naweza kusaidia. Huko Sago nilikuwa bado naishi kwa kina bwana. Nilikuwa najenga huko nyumba akaanguka chini, kama mimi iko Nairobi hapa. Sasa mimi naogopa kuenda huko, hakuna mahali naweza kuenda kuingia hata kuishi huko. Na saa hii mimi hawezi kuacha kulima hata kufanya chochote. Naona kama naenda huko naweza kuhangaika kabisa na watoto. Sasa mimi naona nikaa hapa, kama Mungu anakujali nitasaidia siku moja. Ugonjwa wangu umezidi sana sana. Juu akununua dawa alikuwa anaandikwa, aenda kununua, alikuwa nakosa pesa ya kununua dawa. Sasa ugonjwa anakusika mimi sidi kabisa kabisa. Hawezi kutembea, hawezi kusimama. Mimi nakaa tu hivyo. Juu ya kukosa pesa ya kununua dawa ilikuwa imeandikwa. Kutoka hapo sasa imezidi sana, hata kuenda choo ni ngumu. Sasa zingine kama imeshindwa mimi kabisa. Hawezi kutembea, hawezi kusimama. Na naita mtoto naletea ndoo. Naweza kusaidia kwa ndoo, naenda kumwaga huko kwa mtoni iko hapa karibu, ama nipeleka kwa choo. Hata kuenda kwa bafu ni ngumu. Nimejuka msichana ndio naweza kusaidia kuoga, kama mesidi kabisa hawezi kusimama chini. Yeye anachemusha maji naogesa mimi. Huyu msichana ni form 2. Saa zingine naweza kupata pesa naenda, saa zingine imekosa nakaa tu na mimi kwa nyumba. Watu napatanga yeye, hata watu wa kanisa napigia rambi. Saa zingine naweza kulipia yeye kidogo kidogo, nasoma. Kama hiyo pesa imeisha, narudi nakaa na mimi.